Ni kwamba familia moja eneo la Timboroa, kaunti ya Baringo, imejawa na simanzi baada ya kupokea taarifa kuwa mwanao aliyesafiri kuelekea Urusi kwa masomo huenda alifariki kwenye vita ambavyo vinaendelea baina ya taifa la Urusi na Ukraine. Kulingana na familia hiyo, ni kwamba Kevin Kang'u mwenye umri wa miaka 25 alifika Urusi Septemba mwaka 2025 chini ya mpango wa ufadhili wa elimu wa taifa la Urusi, akihitajika kuhudumu katika jeshi la Urusi kwa mwaka mmoja tu ambao ni mwaka wa kwanza, lakini baadaye alifariki dunia. Mwanahabari wetu Mike Chalo anatufungulia awamu hii ya TV47 Weekend kwa taarifa hii. Katika boma la Jacob Njia, kijiji cha Timboroa, wanakijiji wamefika kuifariji familia hii. Kevin na kikosi cha wengine 6 walipokea mafunzo ya kijeshi mwezi mmoja nchini Urusi, arafa hizi zikiweka wazi mawasiliano waliokuwa nayo na familia yake, akiwa mwingi wa matumaini kuwa huenda akatumia nafasi hii kubadilisha mkondo wa maisha ya familia yake baada ya kusafiri kupitia ufadhili wa elimu ya Urusi. Mambo ya kwenda ng'ambo yote aliconvince baba yake na akakubali. So mimi nikaambia Kevin, what I'll do, mimi nitakupea backup ya maombi. Alituambia ndio apewe hiyo scholarship ni lazima aserve kwa military kwa contract ya between miezi 6 mwaka moja. Arafa hii ndio iliyokuwa mawasiliano ya mwisho na baba yake, akimueleza hatari iliyokuwa mbele kwenye vita hivyo Disemba mwaka 2025, huku akiitaka serikali ya Kenya kumnusuru. On 28th saa 7:51 aliniandikia message, na hiyo ndio ilikuwa message yetu ya mwisho, ndio ilikuwa mawasiliano yetu na yeye ya mwisho. Kaniambia tulipita, sasa tuko front na itachukua muda kama hatujawasiliana. Kabla ya kutamatika kwa mwezi Disemba, Mkenya aliyekuwa kwenye kikosi kimoja na Kevin Kang'u akimwambia baba yake kuwa walishambuliwa vitani, japo hali yao ilikuwa sawa, huku mawasiliano yakikatika baada ya hapo, kabla ya arafa waliopokea wiki jana kutoka kwa Mkenya mwingine Urusi kuwa Kevin aliaga dunia kwenye vita hivyo. Niambia hata mimi niko hospitali, nilipata majeraha ya miguu, na habari yenye niko naye Kevin waligongwa Disemba na Kevin aliaga. Familia hii sasa imepiga ripoti kwa Wizara ya Masuala ya Kigeni ikitaka kurejeshwa kwa mwili wa mwanao ili kuzikwa hapa nchini. Kisa hiki kikijumuisha idadi ya vingine, huku ubalozi wa Urusi ukipinga madai kuwa Wakenya wanahusishwa kwenye vita dhidi ya Ukraine. Mike Chalo, TV47.